Wewe naye nimegonga muda mrefu. Uko unafanya nini? Nilikuwa naikaeka mambo sasa. Unajua kumekucha sasa hivi. Kaeka mambo nini? Ni ngai ngai, Yesu unajua. Sasa sikia nikwambie. Mimi na shida moja. Yaani huyu baba mwenye nyumba mambo aloniahidi nilipokuwa nataka kuhamia hapa na sasa hivi yani naona kila kitu tofauti. Kaniahidi mambo mengi. Mambo gani? Yaani kwanza kuhusu umeme, kaniambia umeme masaa 24. Mhm. Maji yani ndio usiseme kaniambia. Lakini naona tofauti, yani kuhusu umeme ndio kabisa usiseme, yani maji ndio leo siju siku ya ngapi maji bomba limefungwa. Ngoja nikuulize kwanza. Wewe alipokuwa anakuambia ilikuwa mchana usiku au ulikuwa unaota? Yaani sio hivyo tu. Yaani kaniambia hii nyumba wameishi mawaziri, wabunge, madiwani, yaani watu chungu mzima kanitajia wameishi katika nyumba hii. Hivi wewe hapa waziri anafuata nini? Au huyo mbunge anafuata nini? Labda anakuja kuna msiba, kuna ndugu yake kafa. Unasema? Afu wewe unamwonaje yule mzee? Mfupi mfupi, yaani kaka kishari shari. Unamwamini vipi? Yule mzee anaweza kadanganya kweli? Oho. Kirungu ni muongo. Tena muongo kweli kweli. Haswa. Hii. Kifupi vie. Yaani ndo kama hivyo ni kama maji ni leo wiki ya pili bomba limefungwa. Yaani ni muongo yule. Acha. Yaani muongo mpaka unaisha. Mambo mengine vipi? Yaani maji ndani kwangu sina maji. Umeme juzi nimetoa hela. Kama kiongozi. Kama nilivyokuambia, sawa? Sana usiku mimi nitakuja. Usifunge mlango, sawa? Jitahidi. Haya, haina shida, na tatizo. Jitahidi eh? Alafu tunaendana sana mimi na wewe. Najua hapa pote mimi na wewe tunaendana sana. Basi uje usiku, sifunge mlango. Ah, nitakuja sijali. Wewe binti wewe. Habari yako? Poa. Shikamoo. Safi tu, ujambo? Fanyeni shughuli, sio mnakaakaa tu hapo. Tana nini? Tutaangalia. Kimeenda, si unaona? Hajasikia tulikuwa tunaongea. Ah, hajasikia. Hata kama akisikia sio tatizo. Kwa kweli mzee, usikitizia mdolojo mimi hapa. Wewe. Sasa wewe. Hayo matangazo mpa nani? Wewe unamtangazia nani kama unafumania hapa? Uwe mzee, unataka kuchezea mdala junda, si ndio? Nini? Na unataka kuchezea mdala junda? Mimi sioni sababu wewe unapiga makelele, mimi bosi bwanako. Wewe umekuja bila taarifa hapa. Baba mwenye nyumba kwanza hapendi mambo haya, mimi nafanya kuibaiba, wewe unapiga kelele. Wewe unamtangazia nani? Hivi mzee, unajua kama nalinda mali yangu. Eh? Kuna mali gani unapo na shamba hapa? Afu mzee, namfuata huyo kaba wako huko. Atanieleza. Sasa mfuate kwa amani. Sio mfuate ndo kapigana mtaani Mr. Taki. Na kesi ni sitaki. Kesi ni simo. Macha hizi bwana wewe neema umeitwa? Mtu mwingine bwana wewe umeitwa? Wewe kwa mfuata mimi tuzungumze mambo yetu mwanzo cha mali yake inaibiwa baba. Mali gani sio nayo? Ile nawe mbaya. Wewe mbaya. Kwani kwa vitu kwa ile kwa mimi sio unajua kama mimi mzee watotozi. Unataka kuniambia kwamba umefumaniana mdani? Mimi mzee watotozi. Kufanya vitu kwa ile nani yule alikuwa mtumwa wa Kiarabu? Sio mimi ndo binti wangu wa Kiarabu ile mzuri. Ah? Mtu mmoja kachanganya Waarabu na Uhindi. Papai si papai, apple si apple mtu kwa pendeza. Wacha. Kajaribu bwana kufanya fujo bwana hapa. Wala kule kufanya kwa upande kofi ile kalikwepa mtoto. Kana kwepa hako. Kale katu bwana kana kwepa bwana. Ha? Na yule mwanamke mwenye vile bwana piga makofi yule tazani kasa. We. Ya. Kakwepa mtoto anakwambia kufuni mekao pande kofi lile. Bam. Ila na wewe bwana wewe. Wewe na umezidi. Wewe chukua vyombo. Sisi hatotozi mimi. Ila ningekuwa mimi. Nisingefumania kibwegwe kama unafumania wewe. Kwa mimi bwege hapa. Watu wafumania naye. Basi fumania kijinga jinga hivi. Mimi siwezi kufumania wewe. Mimi najua jinsi gani control na panga hivi. Yaani kama midfield natoa tu. Basi ndio mnapojidanganya vijana kwamba kila kitu wao vijana ndio wenye uwezo. Kuna wasipi wana uwezo.
Sasa wewe unapoona hii size yako, hivi vitu kama sisi, vifaa kama sisi tunajua jinsi ya kupindribo. Mimi fundi bwana. Yaani na kwa kushona na kudalizi. Sasa wachukua kiti waka hapa wakani, usikwenda kushona na kapa na kwa nini? Wewe unyu kama ndio baba father house baba mwenye nyumba. Sasa tajua baba mwenye nyumba ni ubonge wewe. Wewe unyu kama yule dawa tumekula. Wewe dalali tu bwana. Mbona nyinyi kila kitu mnajishavisha ni utapeli tu mjini hapa. Dalali? La nenda wewe dalali tu bwana ndoge. Wewe. Si dalali wako unakuja hapa kwenye mambo ya watu bwana. Tena sikia nikwambie mzee. Ungekuwa mtoto ningekuambia shika adabu yako. Nini? Nakwambia kweli. Ungekuwa mtoto ningekuambia shika adabu yako. Mimi shika adabu. Sasa kwa taarifa yako mimi nimekuja hapa kukuhamisha. Subutu. Ujui nimekuja kwa mshindani wewe. Na ndio nakwambia hivi. Kwa mshindani. Unaenda sasa? Ndio napotelea mwangu. Kama utakunihamisha nipeni pesa zangu. Ha. Acha sikia kwa taarifa yako. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kukuhamisha. Sasa nenda urudi ukute hapo kama nishakuhamisha tayari. Nakuhamisha? Wewe. Wewe wewe usikuhamisha mimi nikuhamisha baba mwenye nyumba. Sasa kwa nini wewe unaniangaliaje mimi nilio? Hebu look at me. Unaniangaliaje? Mimi nakula kama levi fulani hivi mjinga mjinga hivi. Hivi sasa nilivyo. Mimi please nakuja na wewe nenda kwa fuoni. Wewe unafanyaje? Baba. Kuna kipindi wakati bwana mimi nimechana chelewa demu wangu kakasika. Babu. Babu wewe. Safi. Ah bwana we. Yaani nimekufuatilia wewe. Yaani toka natoka nyumbani mimi nyuma yako tu. Unafika paka sokoni nipo nyuma. Sasa nikashindwa kukuita pale sokoni. Wakati natoka mimi nikawahi huko. Ulikuwa unanifuatilia? Eh bwana, yaani mimi nilikuwa na maongezi na wewe. Sogea hapa kidogo hapa sijui. Na haraka sasa nataka nikapike. Ah eh, si ndio unasogea tunazungumza? Eh. Ah, unajua Naomi, yani I swear, haki ya nani, mimi nakupenda sana. Lakini, sio kwamba nakupenda, mimi sikupendi. Ila, ninakuhitaji. Na sio kwamba nakuhitaji, yani mimi sikuhitaji, lakini hapo hapo, nakuhitaji. Wewe mzee Kilungu, mbona ueleweki? Yani mimi, ninakupenda sana. No. Sio kama nakulazimisha lakini, mimi nakupenda tu. Ukitaka labda nikupende, sawa. Ukitaka labda nisikupende penyewe tena, sawa. Yaani sasa wewe ndio uangalie uzito wangu. Sikia nikwambie. Mwenye niko anakupenda sema na shida kukwambia. Wewe. Sago jo, kuwa mpenzi wangu. Ule bata. Kweli? Kuwa mpenzi wangu upate furaha. Unajua mimi siongeaje kwani? Tulia, tulia upate. Bora mimi nilale na njaa, wewe ule. Sheka hii. Iyo changu mzee Kilungu. Ya kwako. Tule ya tu, ngoja superi. Shika hii. Shika hii. Asante sana mzee Kilungu. Kwa ya tule ya. Mimi nataka nikuonyeshe upendo wangu kwako ni nini. Shika hii. Eh? Unaona? Shika hii. Kwisha. Unaona? Nimebakia na nini? Eh? Nimebakia na nini hapa? Nimebakia na nini? Nakupenda. Haki ya Mungu. Uwe nenda. Nakupenda. Asante. Hai. Hapa sina kitu. Umechukua zote. Kia Mungu. Ha. Sija mimi. Pata mtoto wa mjini. Safi kweli. Here joa mtasema. Mtasema. Mtaje joa wenyewe. Here joa mtasema, mtasema, nane kare avekao. Mzee nakusudi huyu. Watu wanakaa vikao asubuhi asubuhi, wananizungumzia kisa mtoto mzuri kanikubali. Hawana kazi. Halafu wanakaa, mnakaa tu. Hata kusema labda mfanye usafi. Mufagie fagie, nyinyi mumekaa.